Ni maeneo ya Karakata, uwanja wa ndege, ambapo nilipata simu mama bibi wakiwa wanalalamika kwamba mtoto wao amepigwa shule na mwalimu na hatimaye kuweza kuumia kwenye kidole. Sasa kitu ambacho walikuwa wanalalamika, wazazi walikuwa wanaona kama vile wanakosa ushirikiano kutoka pale shule, lakini pia kitu kingine kilichokuwa nakilalamikia, hawakubahatika kumwona mwalimu ambaye amefanya tukio hilo, labda wakaweza kuongea naye hivi moja kwa moja. Na kingine wanasema kwamba mtoto alikuwa ameshaenda kushtaki mara nyingi kuhusiana na matatizo ama mambo ambayo anakutana nao kutoka kwa huyo mwalimu, ikiwepo masuala ya kuchapwa, mara kuambiwa asiingie darasani. Yaani mwalimu amekuwa akimtoa mtoto nje, mara amekuwa akimpiga na amekuwa akienda kumwambia bibi. Lakini bibi anasema siku ambayo alikuwa anataka kumpigia simu mwalimu mkuu ndo siku alipata simu kwamba mtoto wao ameumia na yupo hospitali. Sasa msikilize mwenye bibi hapo akiwa anaelezea namna ambavyo mjukuu wake hali ilivyokuwa ikienda huko shule mpaka hatimaye kufika kupata ile jeraha la kuchapwa na mwalimu. Yaani kila siku alikuwa anaelezea kwamba mwalimu anamchapa. Kwa siku alimpiga kiunoni na kumwambia kwamba yeye ni muuni. Umeona? Imekwenda nikawa navumilia kwa sababu ni mtoto, labda siwezi kuangalia, labda ni ana makosa yeye alafu anakuja kuongea. Lakini nikawa nimevumilia. Lakini nimekwenda kabidi nimwandikie message mwalimu mkuu kwamba mtoto analalamika anapigwa kiunoni na anaambiwa muuni, inakuwaje? Mwalimu mkuu hajajibu ile message. Paka Jumanne mtoto alienda shule, kiatu chake kikawa kimeharibika kwa sababu ya mvua. Mwalimu wa geography akamtoa darasani. Akamwambia hutoingia kwenye kipindi changu. Siku ya pili kweli mtoto akaenda kana kushona kiatu chake. Sipokuwa Alhamisi akaenda. Alipokwenda akamfukuza. Akamchapa kwa hiyo akamwambia mimi kuingia kwenye kipindi changu. Basi hiyo hakufanya nini hiyo geography kwa sababu alimfukuza iko nje ya darasa. Kwa hiyo Ijumaa alipokwenda ndio akamwambia kwa nini ukuandika somo langu? Ndio akamchapa, akachukua watoto wanne wakamshika mikono na miguu, wakamchapa. Sasa huko alipochanganyikiwa akashika fimbo. Kwa hiyo mwalimu yule ile fimbo akaichukua, yaani akaivuta kwa nguvu kuashiria kwamba yaani ikasababisha mtoto achanike na akashonwa miezi 7. Yaani nilikuwa nashika simu ya mwalimu nimpigie mwalimu mkuu kutoka na taarifa za mwalimu wake wa geography. Yaani kabla sijashika ile simu sijaipiga kwa mwalimu mkuu, napigwa simu kutoka hospitali ya hii hapa ya VETA. Dispensary ya VETA kwamba mjukuu wako amepata changamoto, mjukuu wako ameumia. Njoo hospitali. Nikamwambia mimi kuja siwezi sababu miguu yangu mibovu. Amefanya nini? Amevuta fimbo kwa mwalimu kwa hiyo amechanika. Anatakiwa kushonwa lakini bila mzazi hawezi kushonwa. Unaona? Nikamwambia basi watakuja anko zake. Anko zake mmoja yuko degree mwaka wa mwisho, bado hana ukubwa yani. Mwingine kameta diploma lakini sio kubwa sana. Nikamwambia kwa sababu nyinyi vijana mnaweza kukimbia mara moja, kimbieni mkamwangalie mtoto. Kwanza alienda mmoja. Baada mmoja akasema mama, mtoto ana hali mbaya, donda kinatoa damu, alafu donda nyama zimetoka. Yaani mpaka mimi naogopa. Kwa hiyo mwite kaka, yani kaka yake. Kabidi nimwambie kaka yake aende. Kwenda yule kidogo ana roho ngumu. Ikabidi sasa ile daktari akakataa kumshona. Akasema mimi sifanye hiyo kazi, pelekeni Amana. Kwa sababu hicho kidonda kikubwa atakuwa apigwe sindano ya usingizi halali ndio ashonwe. Unaona? Sasa wale akataka kumpeka bawe private. Mimi nikasema hapana. Kama hapo imeshindikana mpelekeni plani hospitali ya serikali. Lakini baadaye anko wake akamuomba sana daktari. Lakini naona alikataa. Kuna nesi ambaye ana uzoefu wa kushona, ndio kabidi lakini alikaa zaidi ya masaa 5 akapata huduma yote mtoto. Damu zimemtoka mpaka nguo zote zimeharibika. Unaona? Baada ya hapo ndio akaja kushonwa kwa saa 10. Kuanzia saa 5 asubuhi kama sikosei. Walimpeleka kuna mwalimu wa darasa na mwalimu mmoja tu alijitolea kwa sababu kuna mtu alivyokuwa anatoka damu, ikabidi achukue usafiri amwaishe hospitali. Maana mtu alivua viatu, alivua kila kitu, alikuwa kama mwenda azimu. Unaona? Yaani kawachanganyikiwa mpaka akampa viatu ambavyo sio vya mwalimu yake naitwa, ndio akampa akavaa, kabidi wampeleke hospitali hivyo. Kalia ni mpaka asubuhi sura yote ikawa imevimba hivi. Hapo mwalimu alikuwa anasema alikuwa hana habari, lakini babu yake akapiga simu shule kwa mwalimu mkuu. Sasa mwalimu mkuu kilichotokea umekisikia? Akasema mimi nimeenda halmashauri sijui lolote. Hujapigwa simu mwalimu wote? Akasema sijapigiwa simu. Unaona kumetokea mwanafunzi wa darasa la 3
kapigwa na mwalimu kufikia kashona kidole, kaumia sana kidole chake. Sasa mimi sina habari. Kwa hiyo mpigie bibi yake akueleze zaidi. Kweli akanipigia, nikamhadisia, akasema hizo changamoto za watoto unajua, tusameheane tu, mimi nitakuja kumuona mtoto. Basi mpaka imefikia juzi alipigia simu usiku, mtoto anaendelea, nikamwambia mtoto anaendelea kidogo, afadhali ya jambo hivyo kidogo. Baadaye akanipigia simu, yani leo asubuhi, vipi mtoto? Nikamwambia mimi nakuja shule kuongea na nyinyi. Basi kweli mimi asubuhi nikaenda kule around saa 5. Nilipokwenda pale nikaongea, mwalimu akasema tu yeye achosema mimi nisamehe mimi kwa sababu mimi ndio mkuu wa shule, sababu yani kwa mfano ukimnani yule mwalimu umeniadhibu na mimi. Okay. Yani nikimfanyia chochote mwalimu baba nikimshtaki nini, na unataka ukimshtaki mwalimu ujue hawezi kufukuzwa shule. Hapo tu onyo na tabaki, na itakuwa sasa kama utamfanyia mabaya mwalimu, labda kama utamsema nini, atazidi kumchukia mwanafunzi. Na hata ukimhamisha walimu wana connection, watapeana tu kama mtoto yule aguswi hivi na hivi. Nikamwambia tutaka kumuone mhusika, tuongee naye, kwa nini anamfanyia hivi mtoto huyo miaka 8? Kwa nini amwambie muone wakati mtoto huyo miaka 8 tuongee naye? Akasema hicho kitu hakiwezekani, siwezi kumleta hapa. Alikataa kata. Basi ndio tukaondoka. Baadaye tukasema tumpeleke tu hospitali kwa ajili ya dressing. Nikamwambia mchukueni. Wakampeleka hospitali wenyewe, wakaenda kumfanyia dressing, wakamrudisha. Yaani mimi ninachokitaka, yaani mwalimu mkuu lazima achukue hatua, umeelewa? Kwa sababu leo amemfanyia hivi kwenye kidole, siku nyingine atampiga hata kwenye jicho, umeelewa? Kwa hiyo walimu lazima wawe na tahadhari ya wanafunzi. Lazima achukue tahadhari. Mwalimu lazima achukue tahadhari kwa ajili ya walimu wake wadogo. Mtoto wa darasa la miaka 8 hajawahi kunipigia simu kwamba mtoto aandiki darasani. Na kama aandiki hilo somo la geography, mbona amefaulu somo la geography hilo? Unasomaje mtu aandiki? Kwa nini amefaulu? Umemfukuza darasani, ataandikaje? Alafu unasema mtoto aandiki. Na hujanipigia simu hata siku moja. Yaani wanateteana kwa ujumla. Asema hiyo bahati mbaya tu. Ngambia bahati mbaya mtoto kaumia sana. Sasa kama hivi hawezi kufanya chochote, mkono mmoja anafanya nini? Hata kumwambia leo aende shule atafanyaje? Hawezi chochote. Mwalimu wa kike. Ilifikia mpaka mtu anamwambia usile chakula siku ya leo. Anamwambia usile chakula? Asile kashinda na njaa kutwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu somo yani hana viatu vyake vimeharibika, au na somo sio ya kuandika, kwa hiyo hamna kula. Leo nitaka nimuone kwa sababu sijawahi kumuona. Ndio maana tunachukua tahadhari kwamba mwalimu asirudie tena kumfanyia hivyo mtoto. Nitampeleka wapi? Mimi nishakuwa mtu mzima. Unaelewa? Ndio hicho ninachokiomba tu, walimu wachukue tahadhari kwamba asiwafanyie watoto hivyo. Kwa sababu mshafanyia hivyo mtoto, hawezi kusoma kwa amani. Atakuwa anaogopa tu mwalimu. Hata leo kumwambia ende shule atakuwa anaogopa mwalimu tu. Ila hatua za kisheria kama itachukuliwa, mwalimu apewe onyo tu kama asipige watoto basi. Yaani mimi tunataka tuongee naye tu kwa amani. Kwa sababu kama mkishaonana, bwana huyu mimi mtoto wangu au mjukuu wangu, mimi nakuomba kama kuna kosa lolote naomba unipigie simu. Umeelewa? Usichukue tu hatua. Sasa kumbia kwenye umempiga kupita maelezo, mtoto akataza kupigwa fimbo 3. Lakini sasa wanatabia za mpaka kubana na peni. Mtoto anarudi mpaka mikono inatetemeka namna hii. Kasha bana na peni, ataandikaje? Sasa hii kwa kweli Wizara ya Elimu jamani wachukue tu yani hatua za kisheria kwa walimu. Kwa sababu vifo vinatokea vingi vya watoto, watu wengine wagonjwa, unaona? Wanapigwa ovyo vichwani. Leo nyewe tumekuwa na mtoto kapigwa kibao. Paka tumeshangaa. Pigwa kibao alafu kapigwa fimbo ya kichwa. Hebu niambie. Ukata mshipa unafanya nini? Kwa sababu bahati mbaya. Si umedhamiria kuua. Ndio hicho. Huyu alikuwa chapa ovyo yani. Kachapa mgongoni, yani kashikwa mikono na miguu, akachapa juu ya dawati. Kachapa. Kuchapwa akadondoka sasa kutoka juu ya dawati mpaka chini. Nadhani pale kama akachanganyikiwa akabidi ashike fimbo kujitetea. Sasa aliposhika ile fimbo sijui wanaita mianzi sijui bidude gani yani. Ina kama nifanye kwa kukata. Kwa hivyo shika ile fimbo, kama mwalimu ndiye anachukua kwa nguvu ile fimbo ndio kupelekea kumuumiza mtoto. Na kama ulivyomsikia bibi anasema kwamba kwa mujibu wa mtoto na taarifa pia alizozipata shule kwamba mtoto alikuwa akichapwa na mwalimu na fimbo ile, lakini mtoto akavuta ile fimbo, bahati mbaya ndio ikamuumiza mtoto kwenye kidole, lakini wanasema kaumia sana. Umeelewa? Kaumia sana.
na mpaka dakika hii naleta hii taarifa bado mtoto anaendelea kupata matibabu kutokana na eneo lenyewe anasema limechimbika sana mpaka nyama zikawa zimetoka. Yaani hapo alipoumia kama ulivyomsikia bibi, mtoto bibi imebidi ashonwe nyuzi 7 kutokana na jeraha ambalo amelipata. Sasa lakini pia nilipata nafasi nikazungumza na mwalimu kutaka kujua kwamba nini ambacho kilitokea. Mwalimu mkuu taarifa hizo anazo kwa sababu ni malalamiko yamekuwa kwa wazazi. Vipi kwa upande wenu hapo shuleni hilo jambo mnalo na nini ambacho kilifuatia baada ya kupata taarifa hizo za mtoto kuumizwa na mwalimu? Ni kweli, naomba na mimi nieleze kidogo. Kweli huyu bibi ana mtoto wake anasoma hapa. Huyu mjukuu alipata changamoto kidogo wakati anaadhibiwa na mwalimu darasani. Alishika fimbo. Kwa wakati anavuta ile fimbo ikamkata kwenye kidole. Wakati huo mimi nilikuwa kwenye kikao. Basi kama kawaida wakanipigia simu kwamba mkuu, hapa kuna mtoto, ilikuwa 1 2 3, nikasema mkimbizeni hospitali. Wakampeleka hospitali akatibiwa, akaonekana kwamba anatakiwa kushonwa pale. Kwa hiyo akashonwa. Nikampigia simu bibi. Nikamwambia bibi, naomba nije nyumbani nimuone mtoto. Niambia mwalimu, hapana, usije, tutakuja kesho kwa sababu sasa hivi muda umeenda. Kwa hiyo asubuhi nikampigia tena simu bibi kumuulizia hali ya mtoto anaendeleaje. Kwa sababu nilipofika hapa walimu wakanipa ripoti, wakaniambia tena kesho tunatakiwa turudi hospitali. Okay, sawa. Utaratibu wa kazi ni kwamba linapotokea tatizo likaja kwangu, mwalimu ameshafanya kosa kama hilo. Kwa tempa aliyokuja nayo yule mama, kuja bibi, mama mdogo na mama mzazi, nikamwambia hivi, bibi, sheria za kazi, mimi ndio nitakayemuonya mwalimu, nitampa adhabu mimi kwa sababu mimi ndio niliyeshika hii kesi. Leo hii huyu dada siwezi kukuunganisha na mwalimu kwa sababu tukio limetokea shuleni. Huyu mtoto namhudumia, mwalimu nimeshampa adhabu yake. Mwalimu huyu ni kosa lake la kwanza, hajawahi kutokea hata siku moja. Ndio tunayosema kwamba shetani, yani ni bahati mbaya sana. Ni mwalimu ambaye hana tuhuma kama hizo. Na ni mara ya kwanza, kwa hiyo kwa sababu ni kosa la kwanza nimempa adhabu mimi kama kiongozi wake. Lakini kwa hiyo mpaka sasa hivi mtoto bado mnaendelea kumhudumia? Mtoto tunamhudumia. Tunashukuru Mungu, nilimpeleka hospitali ya serikali na mtoto namuona anakuja shuleni. Mtoto tunamwangalia kila siku, yuko vizuri mpaka mwisho, tunaendelea kumhudumia mtoto. Ila hapa katikati tu tena mpaka sasa hivi ana dozi ya mwisho ambayo tumeipata kwenye hospitali ya serikali. Na risiti zote za matibabu ninazo. Tunampeleka kwenye dressing. Yaani hata wakati mwingine sio siku ya kumpeleka hospitali. Lakini ili tu kuadhimisha wazazi, tunampeleka hospitali, tunaambia daktari, mwangalieni tu anapoendelea. Mwasema kidole kinaendelea vizuri, hakina shida, amalizie hiyo dawa. Na huyo ndio mwalimu ambaye alikuwa akielezea namna ambavyo hatua ambazo amezichukua baada ya mtoto kuumizwa na mwalimu. Japo kuna walimu ambao kiukweli wanakuwa, naweza nikasema sijui na mambo yao. Mwalimu anaweza katoka nyumbani ana mambo yake ashavurugwa, wengine mapenzi yamewachanganya, wengine ndio hivyo tena. Basi inakuwa tafrani kwa watoto wetu. Walimu wanakuwa wanachapa watoto, wanajisahau. Yaani mtu anakuwa na mambo yake na mahasira yake, basi anaweza akapiga mtoto kiasi kwamba mpaka kupelekea mtoto kuumia namna hiyo. Walimu inabidi waangalie, mambo yamekuwa mengi sasa hivi, waangalie sana. Istoshe kuna uchapaji. Walimu nafikiri walimu watakuwa wanajua, wameelekezwa namna ya kupiga watoto, lakini sio yani kwa kiasi hicho, kwa hasira namna hiyo. Tunaamini ndio, hata sisi wenyewe tumesoma mashuleni tumechapwa sana tu, lakini kuna namna ambavyo mwalimu anakuwa anakuadhibu, inakuwa ni kawaida kuliko mwalimu kutaka kuleta adhabu ambayo inakuwa inapitiliza mpaka kuhatarisha maisha ya mtoto ama afya ya mtoto, inakuwa ni hatari. Kwa hiyo walimu jamani, wajiangalie. Kama unajua na mwalimu na mambo yako na vitu vyako, ni bora ukamwomba mwalimu mkuu ruhusa kwanza, umwambie hata unaumwa, umalizane na shida zako. Ukishamalizana na mambo yako, akajisemea wenyewe makasiriko yako, basi rudi nenda ukadili na watoto, kwa sababu watoto wana mambo mengi. Hata sisi wenyewe wazazi nyumbani, watoto wanatukera, wanatuudhi, yani haswa. Lakini unaangalia ni namna gani ya kufanya ili kuweza kuweka hilo jambo sawa. Kwa hiyo hilo ndio hilo ambalo nimekuletea leo. Kikubwa usiache kutembelea katika YouTube channel yangu Age Habib, na pia usiache kusubscribe.